Maniga huyu aliyoko mbele hapo anaitwa Shunda Michael aka Igogo. Mtu wa movie sana huyu jamaa. Huyu jamaa bana ni artist moja wa films na nini, ndio wasanii wa changa anakuja kinamna hiyo. Ana channel yake ya YouTube channel. Usikose kusubscribe channel yake na kubonyeza alama kengele pale unapoona kazi mpya, anapoachia kazi mpya, uwe wa kwanza kuzipata na kuziona. One love sana, pamoja sana.